Murega ngombe inyue. Ni nini sasa? I broke a nail. I have to go call the salon. You got me a pet. Ate, hii diraj. Wewe taka mimi murder kuku? Musichana, iko api kuku? Isu kuja kukuenda. Aki yu msichana tatumariza kwa hii boma. Hiyo kuku wataripa kwa rurashio. 800. Wewe fanya hiyo mambo yote nimekufundisha na utaona mabadiliko. Ni atarere.